Oh, ini ile suti nilimwahidi. Ah, ulipeleka na pastor kanunua. Wow. Mama yake yuko wapi? Ameenda kidogo. Eh? Ameitwa ushago kidogo. Sasa hiyo ndio tatizo la wazazi. Mtoto anapokea muujiza na wao wanaenda. Kwa nini alienda? Hakuna shughuli kidogo. Unaona huyu kijana siku ya kwanza ni wa leader hapa. Baba yake anaitwa Kasioki. Alipokuja alikuwa amekanywele zingine sijui marasta. Sasa Kasioki kanaambia ni kijana wangu. Ni wewe ndio kijana peke yake? Mimi ndio kijana. Nikamuuliza, "Huyu kijana sasa ndevu huko alikuwa amemea kubwa alafu ameweka ilikuwa brown. Kwa nini ulikuwa unaweka hivyo?" Kiurasta tu. Eh? Yeah? Kiurasta. Ki? Urasta. Oh, ni kiurasta. Uluka, umeweka manywele ya urasta? Nimekuwa nikiweka. But mimi mwenyewe nasikia tu. Kabla kukutana na mimi my friend, hiyo sio pepo zinaendanga. Miraa. Nilikuwa nakula daily. Ulikuwa unachonga daily? Daily, daily. Lakini afuta kukuombea? Nikaacha. Sasa ukitokea kwa mtu ulikuwa unakula miraa na yeye na hii suti, atasemaje? Sasa hii siwezi. Jamani, hii kanisa iko na miujiza. Naomba pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Sasa suti iko sawa? Suti iko sawa. Siku hata nimezoea hadi nasikia mabega. Ala, ulikuwa oh, ulikuwa jaiva suti? Sijaiva. Oh, hauko umezoea koti? Siku nimezoea koti. Iya. Yeah. Kwa hivyo hawa jamaa wavai suti wajazoea koti. Wow, but you are okay. Uko mzuri, uko na kamwili kazuri kasuti. Sasa alafu nilikuwa nilizaliwa nikichora, ni uangalia mtu na mchora. Yeah? Ni nilizaliwa nikijua kuchora. I'm an artist. Oh, kuchora hii. Kuchora. So nilikitambo nilikuwa nachora. So vile niliingililia madawa. Ukaingia madawa, miraa. Nikaacha. So Sunday after kukula matunda. Nikaambia madhe yangu mimi nataka kuchora apostle. Unataka unichora mimi? So mimi akanipatia simu nikaangalia picha yako. Na nikakuchora nikakam nika after kukula matunda wapi njemo nakuanga chunge kwa hapo ungekuwa umeshachukua sasa. Umesubaa sana. Wapi kamera ile ingine? Si ukuje bwana. Haitachukua hapo. Wow. Wow. Ameweza? Yeah? Wow. Kumaanisha huyu jamaa ako sawa? Yeah? Ako sawa eh? After kukula matunda. Ah, weka hapo. Azipo chukua vizuri useme. Iko sawa? Yeah? Ni mimi original eh? Na hiyo ndefu iko hivyo kweli? Na hiyo shati ni smart, ndashona kama hiyo exactly. Niweke black, black, black hivyo. Hivyo hivyo tu. Eh? Eh? Yeah? Oh, na ile oh, na ile nyingine? Ah. Wow, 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 wow. Imagine ako na hii power after kuanza kukula miraa ikapotea. Kukula mkoka ikapotea. After kukula matunda ikafufuka. Ikafufuka. Yeah. Wewe ndio umechora hii? Mimi ndio nimechora, nilikuwa kabla nianze nilikuwa nachora babangu, nimemchora, nimejichora mimi mwenyewe. Ukajichora wewe mwenyewe? Nikajichora mimi mwenyewe. Na hujaenda shule? Sijaenda shule, nilianza. Nikipawa tu? Nilianza nikiwa mtoto. Ukiwa mtoto? Yeah. Wow. Sasa uchore mimi na my wife. Sasa mama yuko hapa, ningemwambia akupatie simu, uchukue picha yangu na my wife utuchore. Wow. This is very good. Sasa ngine nunulianga mtu suti afanye kitu.
Shida yenu hata mwezi nunulia mtu kitu sasa. Thank you very much. Nitakuona baadaye. Patia, weka pale kwa kiti.